Jah Rastafari. Bless the TikTok. Bless the representative TikTok. Kuna jamaa tulifanya video fulani na yeye hapa. Tukimwekea mafuta na mkapenda hiyo video sana. Mlikuwa mnaitisha hadi namba yake. So nimeenda kupita mahali hivi akanisimamisha, akakuja akanigotea na nataka awaongelesha. Nilishukuru sana hiyo siku mlini promote. Nyinyi watu wa maana mkafanya watoto wangu wakanao wakakula vizuri. Bure unyama wanaonanga tu Desemba. Wakenya wote naomba mu subscribe kwa kindness and mask. Wana tu promote kama sisi wanapotapota tuna hustle sana. Na tunashukuru sana wana TikTok wana kindness and unmasked. Nyinyi watu wa maana, watu wa nguvu hapa Kenya. Mungu awabariki na Mungu awapatie miaka mingi muendelee kuutumia wa Kenya. Ndio umenibamba na ninachoki una appreciate. Sawa. Nataka tufanye hivi. Kwenye pale kwa Shell. Nikuwekea mafuta kidogo. Leo sina pesa mingi maze. Lakini nikuwekea tu mafuta kidogo na nitakusukuma leo na maybe kesho. Alafu after that upatie wase namba yako. Sawa. Kuna watu walikuwa wanatisha namba yako. Mtu akiamua kukutumia ka kitu. Sawa. Siko sawa. Iko fiti. Atufanye hivyo bro. Sawa. Nimeshukuru sana. Bro nimefurahi sana kunipromote hii day. Angalia kama kwa mfua vile kananyesha hivi. Alafu mmenizadia na mafuta ya 500. Nimeshukuru sana Mungu awapatie nguvu wazee wa TikTok, wazee wa candidates and unmasked, wazee wa like wote wakuje wa like. Nimeshukuru sana. Jah Rastafari, bless the TikTok. Bless the representative TikTok. Wapatie nguvu waweze kufanya kazi na wakue na mafani wengi sana. Nitapepa makastoma, nitalipa pikipiki hii ni alone. Nitalipa moko loan na mmeniokolea sana. Thanks so much. May God bless you abundantly.